wazee wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku moja akipita njiani akaona kuku wanachomwa kwenye grill. Na zipo sehemu nyingi mahoteli wanaweka jiko nje la grill, kuku wazungushwa pale wakichomwa. Basi yule mzee alipofika sehemu kama ile, akasimama akawa anawaangalia wale kuku na jicho linamtoka, analia. Mwenye hoteli akamkaribia, akamwambia, mzee wangu, kama umezidiwa na njaa na umetamani kuku mpaka umefika kiwango cha kulia, naomba mimi nikupatie kuku upate kula. Mzee anamwambia, la wallah, si njaa inayoniliza wala sio hamu ya kuku. Amwambia, nimewaona hawa kuku, nimewaona hawa wanyama wakichomwa, nikakumbuka moto wa Jahannam. Hawa wanachomwa baada ya kufa, sisi tutakwenda kuchomwa tukiwa hai. La ilaha illallah. Mpaka kupita katika jiko tu la kuchoma kuku, tayari mtu ashapata ibra na Jahannam. Asema, mimi nimeona hawa, nikaona hali zao ni afadhali, baada ya kuwa washachinjwa, baada ya kuwa washatolewa roho, ndo wanachomwa. Sisi tutakwenda kuchomwa tukiwa hai. Na kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuku al'adhab, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, kila zile ngozi zikiiva tunabadilisha ngozi zingine ili wapate kuonja adhabu. Tunaonjwa ama tunachomwa tukiwa hai. Je, tunaedheka tukipita katika sehemu